Basi karibu tena uweze kufahamu na kujua kuhusu Kakamega Senator, United Democratic Alliance Senator Bony Khalwale, ambaye sasa ameweza kupigwa na hatua ama kifo kimeweza kumpiga baada ya kiateka wake ambaye amekuwa gardener wake kwa miaka zaidi ya 20 kuweza kupigwa na a bull. Bull ni aina ya ng'ombe kubwa zaidi. Khalwale, a servant who has been working for 20 years was killed by son's bull. So sad. On his funeral, I'm sure he will pledge millions to the family that has deceased never and while alive. Whatever you do in this country, don't be poor. Mtazamaji, habari hiyo ni habari mbaya inayomhusu servant mmoja ambaye alikuwa wake bwana Bony Khalwale, ambaye aliweza kupigwa na bull moja ama kupigwa na ng'ombe mmoja mkubwa zaidi, ambaye sasa ameweza kusemekana kwamba lazima aweze kuchinjwa, lazima ng'ombe huyo aweze kuchinjwa ili iwe ni kama ni tabu, kwa sababu ng'ombe kama huyo hafai kuishi katika jamii ya Waluya pale katika ujumla.